Boleh menstruas ah. Eh, kau mana moga? Hana ambil dulu lang, kau mempata nanuku. Mempata bawa ke kul sekolah dukan. Nini baba? Amna tatiz. Kisho kisho limambi haju wewe. Umenituma mamake. Tok baro yang kashanyua huyu. Pela yangu baba. Wewe na usahau. Yo. Kau tak kailan kapi? Leta gongo. Jana siku hizi mnapenda hela kweli. Ah shika, usi usiangalie sawa. Haya. Tabidi njue namna kufanya. Sijamchagua kanasa. Lakini ngoja, najua namna kufanya.